kurudisha mkono ati juu wewe 2023 ulinishikilia and watu waliona ulinishikilia. Unaona? Hivyo ndo aliniambia wewe ulinishikilia wakati nilivunjika mkono na watu waliona, na mimi nimekuja kurudisha mkono ndo watu waone pia mimi nimekushikilia wakati umeenda surgery. That was the painful part. Yeye tu alitoa na mdomo yake ikaniuma. Yeye tu ndo akaniambia ati nimekuja hapa kurudisha mkono because you were there for me back then. Ndo watu at least wameona, because si amekuwa kiposta, ameonyeshana the way he has been treating me very well, amekuwa kinsupport, amekuwa OC, amekuwa home nini ni yote mmeona. So alitoa kwa mdomo yake akasema at least watu wameona. At the end of the day, people have seen, I've been there. So I don't care kama like watani understand ama watani understand, but at the end of the day I was faking it. Ndo nikuja kurudisha mkono yenye wali nipa 2023 ndo nimekuja kurudisha saa hizi. Hivyo ndo aliniambia. Hiyo tu ndo patili niuma. Cause me I was there ile genuine. Mimi sikuwa ati hapo for ati kurudisha mkono. Mimi nilikuwa hapo kukusaidia. But wewe ulikuja ukasema aje ati mimi nilikuwa hapo kurudisha mkono ati juu wewe ulishainifanyia na watu waliona, so hata mimi nimekuja kufanya ndo watu waone. You understand? So hiyo tu ndo kitu iliniuma by the way. Cause mimi hiyo time sikuwa natafuta any viewer, sikuwa natafuta anything, like I was not looking for anything, like mimi sikuwa natafuta hizo vitu zote. Yeye tu alisema I was just here to fake everything. Nionyeshe watu that nimekuwa hapo, at least nimerecord videos, nimepost, watu wameona and people have been wamemsifu, at least wamesema nimekutake care, Young Blood has been there for you, he has been taking care of you, at least nini, at least watu wameona. Hivyo ndo amesema. Yeye tu nalitoka mdomo yake. Mungu anaweza kufanya tu unaongea tu hata unasahau unaongea nini, unaona? Akaropokwa tu na nini yake na mdomo yake akasema hivyo. Akaniambia so I have money, tomorrow unitolee kitanda yangu, wacha saizi niende kwa beshte yangu, utanitolea kitanda kesho. Akatoka na mlango akaenda. Na mimi nikafunga mlango nikamwambia usirudi hapa. Kama utakurudi hapa ni ukuje uhame, uchukue kitanda na uhame. Hivyo ndo nilimwambia. So si alitoka akaenda. Venye alitoka akaenda akarudi tena. Akaniambia baby ilikuwa misunderstanding. Imagine mtu anasema mimi ndo na simpia ndo arudi. Haizi sema yeye ndo ana simp. So akakuja tena bado after ameenda na nimejifungia mlango wangu na kifuli na niko kwa nyumba. Sasa mabinti wangu nimeita mabinti wangu wakuja at least niwaelezee story na ni cool down, at least ile like wani calm down, unaona? Akakuja yeye mwenyewe akanock mlango. Nimefikiria ameenda kabisa, kumbe anarudi tena. Akakuja akaniambia aje ati fungua mlango babe tuongee, ilikuwa tu misunderstanding, we can solve this. Akaniambia hivyo. Mimi nilikuwa nimefika mwisho. Honestly, ningetaka kumfungulia mlango to solve issues, ningefungua. Yeye mwenyewe amewaambia aje alikataa kunifungulia mlango. If I wanted to sort the issue, ningefungua mlango na to sort hiyo issue. But sikutaka kusort any issue with him. That's why sikufungua mlango. If I was desperate, I was like namtaka kwa maisha yangu, ningefungua hiyo mlango my friend. Ningefungua to sort hiyo issue na hiyo issue ingeisha hiyo siku. Unaona? But mimi sikufungua mlango cause already nisha give up hata mimi na relationship sasa mali imefika. But yeye hawezi kuja kuambia, alijirudisha kuniambia nifungue mlango to sort issue na mimi nikakataa kufungua. Yeye atakuja tu awaambie alinifungia nje, mimi nilikuwa nataka kulala ama nilikuwa nataka kuchukua kitandangu ama nilikuwa nataka kuoga. Yeye atakuja aseme hivyo. But hizi waambia alikuwa anakuja kusolve issue na mimi nikakataa kusolve issue. Mimi ndo nilikataa. This time round mimi ndo nilikataa kusolve issue na yeye. I am the one mwenye nilikataa kusolve issue. Unaona? Mimi ndo nilikataa kusolve issue.
You understand? So nikamfungia nje na akaenda. The following day ashatumiwa pesa na mama wake. Mwenye aliniambia I've been talking to her, ukifikiria nishamuacha sijamuacha. Because hao wote walizoea maisha ya kuweka na kuomba tu huku nje. Walishazoea hiyo maisha. Walishazoea. That's why hawezi kaa wa hustle, hawezi kaa, walishazoea hiyo maisha. No maana hata kumtoa hapo ilikuwa tu ngumu. It was very hard kumtoa hapo, ilikuwa ngumu because mtu kama mentality ishaingia ni ya kupewa kuomba, hiyo itabaki hivyo. Huwezi toa mtu hapo, itaishi hapo. You cannot change that person. Huwezi change hata ikue nini, you cannot. Huwezi change kitu kama imeingia mtu sasa. So ikakuwa like miss, nikakata kufungua mlango. The following day akakuja akaniambia ako na pesa ya kurent nimfungulie nyumba. Mimi nikafungua nyumba, nikangoja achukue kitanda, akachukua kitanda yake, akachukua everything akaenda. Before aende akaniambia aje, akaniambia leta pesa zenye tumekuwa tukitap. Niko hapo sasa kwa hizo lines mnasema. Akaniambia leta hizo pesa za tap zote tugawane nusu. And then I was like, bro, wewe saizi I'm not talking to anybody. Wewe uko na mtu unaongea naye anakufanda na kununulia kila kitu kwa nyumba. Uko na mtu anakulipia rent, uko na mtu anakupea kila kitu. Mimi sina. You understand? Umesema uko na forex, unatengeneza pesa, uko na over 1 million. Mimi sina hiyo 1 million bro. Niko na hiyo pesa yenye tumetap screen, alafu unakuja unaniambia tugawane, leta nusu alafu wewe baki na nusu. Mbona tugawane? Mbona tugawane na uko na 1 million? Mbona tugawane na uko na mtu, uko na mwanamke mwenye anakupea pesa na mimi sina? Mbona tugawane? Mimi nikamwambia siwezi kukupea, siwezi, na nimekataa nayo. Hiyo nayo nimekataa nayo. Na hakuna mali nitaenda, nimekataa na hiyo pesa. Mbona nimpe na ako nayo? Si ameniambia ako na 1 million. Mbona nimpe? Ameniambia ako na mtu mwenye anaenda kumfanishia nyumba. Ako na mtu anamlipia rent. Mimi mwenyewe sina, because I've not been talking to anybody. Mimi si fair. It's not even fair. Mbona mimi ni baki empty? Imagine yeye akue na 1 million, akue na mwanamke mwenye anamlipia nyumba, anamfanyia everything, alafu mimi sina, because I've not been doing that, I've been genuine. Alafu wakuja bado niambia tele pesa yenye tulipata leta. Mimi nikakataa bwana. Mbona nilete nilale njaa ama? Nilete nikose kulipa nyumba ama nilete nikose kukula? Mbona nilete? Ndo mniambie kama ina make sense. Wewe uko na pesa already, ushasema umetengeneza. Si yeye mwenyewe amewaambia ako na over million, ameshasema. Yeye mwenyewe amesema ako na mtu mwenye anamfanishia nyumba, ako na everything yenye anataka kwa maisha, saizi ako settled. Yeye mwenyewe ndo ameniambia ako na beshte yake mwenye alikuwa anataka kumnunulia gari, ni venye kumnunulia ati because mimi na nitaongea juu anasemanga huyo beshte yake akiprovokiwa ndo atanunua hiyo gari. Wacha sasa niongee ni mprovoke ndo amnunulie. Amnunulie juu kila kitu anatakanga ya kununuliwa na kupewa. Wacha niseme. Akasemanga beshte yangu hata alikuwa ninunuliange gari. Unajua ati yako ninunulia kwa sababu nilikuja kurudiana na wewe, na yeye apendi watu wenye wamesettle, anapenda watu wa kuzurura na wasichana. Leo tuchange wasichana twende Abanos, leo twende na wengine, twende tukunywe maazul, twende tuanze kuflex. Hiyo ndo lifestyle yenye beshte yake anataka. Na beshte yake akamwambia hivyo ndo mimi nataka. But kama si hivyo ati umeenda kusettle, mimi hakuna gari na kununulia. Hivyo ndo alimwambia. Na ndo maana venye tu tumekosana hivi akaenda kwa hiyo beshte yake mwenye alimwambia atamnunulia gari. Na ndo maana alienda kwa hiyo beshte yake mwenye alimwambia atamnunulia gari. Simple and clear. Yeye hakuna kitu yenye yake anaenda kununua. Yeye kila kitu ni anunuliwe. Alafu mimi unanishtua na vitu za kununuliwa kila kitu nini. Mimi hiyo kitu hata inishtui hata kidogo. Wewe enda nunuliwe gari flex. Mimi sijakupendea gari bro. At the first place mimi nimekupenda venye huko, nimekupenda kama una kitu, nimekupenda kama una gari, kama una anything. Mimi nimekupenda hivyo tu. Mimi sijakupendea anything. Nimekupenda hiyo maisha yako venye huko. That's why tumesema to grind from grass to grace pamoja. Mimi hivyo ndo alisema. Yeye tu ndo anafungwanga mdomo yake, akianza kuropoka atakwambia kila kitu. Hivyo ndo yeye alisema. So akaniambia hivyo, akaniambia
mimi nilikuwa ninunulie na beshte yangu gari, but hakuninunulia because nimesettle na wewe, na wacha uone nikienda tu nitoke hivi nje ataninunulia hiyo gari. Na mimi nimeprovoke, enda ukamnunulia hiyo gari. Nimekuprovoke, go and buy that car. As long as mimi najua si pesa yake imenunulia, I don't even care. Mimi sikumpendea gari. Sikumpendea gari. Mna understand? So yetu nakaniambia hivyo. So pesa za Lions zilibaki na mimi. Kama ni pesa za Lions mlikuwa mnaniulizia juu mmeshinda hapo mkinitaipia Lions mimi nilibaki nazo. Na nisipeani juu aliniambia ako na 1 million na ako na mwanamke amemfanishia nyumba na ako na everything, ako na sijui curtains za pesa ngapi, sijui ako na viti, ako na rent amelipiwa, ako na sijui nini, ataenda abai sijui next ndo atabaiwa gari. Hiyo yote ameniambia. Mbona mimi nimpe pesa yangu yenye tumetap pamoja, mimi nigawe nimpe, nilale njaa, nishindwe kulipa rent? Nishindwe kulipa rent, nilale njaa? Mbona hiyo pesa kidogo, mbona ninyang'anye? Si yako na pesa, mbona aninyang'anye pesa? Mbona ninyang'anye pesa? Mbona nimpe? It's not even fair that uko na 1 million alafu uko na mtu anakufanda alafu mimi sina, juu mimi niko genuine, alafu kuja uniambie tena leta hizo Lions. Bro, nimekaa na hizo Lions mimi ndo nijisaidie. Juu mimi saizi sikuwa na mtu akunisaidia, na mimi sina anybody behind mwenye ananisupport. Sina ati niko na mbaba venye uko na mama na kulipia rent ama sijui ndo nini. Mimi sina sina saizi because I have not been doing hizo ujinga chini ya maji venye umefanya. Mimi nimekuwa nikifanya kila kitu peke yangu. So that hivyo ndo Lion imebaki na mimi, and that was the tea. Hivyo ndo kumekuwa. If anything, me I don't care. Hiyo story imeisha. Si aturudiani, we are not dating anymore. Si eti tunakuja kurudiana, si eti anything. Chai imesemekana na imeisha. Hizo vitu zingine zote mimi sitaki kujua. Whatever you are going to say about me moving forward, I don't care. I don't give a F about it. Let me live my life. Kila mtu aishi maisha yake. Penye Mungu anatupeleka atupeleke. Hizo zingine zote I don't care. Nimeongea venye vitu zote zenye ziko online, vitu zote zenye